Mimi hili kitu ninaweza sema kwanza ni corruption. Sisi wote God alituweka hii Kenya kijua wewe Mkikuyu na Mjaruo na Mkalenjin na Masai mtaka Kenya. Hmm. Mbona hakutupeleka UG? Sisi mavijana tunaumia. Hawezi kutuambia ati sisi tutafanya kazi kama hizi na pikipiki. Bila mengi mengi zinajaribu kufight. Manzea kuna wera. Gava inachoma. Si ati nini, gavana inachoma mbaya sana. Kwa zile vitu zenye inafanya jo. Yani, inaona venye inaangamiza msee wake. Wewe ushaona baba akiangamiza mtoi wake. Mm. Akimnyima food. Ukiingia huko ndani mitaani jo watu wanaumia. Thanks for watching and subscribing to our channel. But if you haven't subscribed, go look for Daily Trailer, subscribe and click the notification bell for more amazing videos. Changamoto kubwa kwa hii Kenya ni nini? Changamoto ni ati sisi tumejitenga, unaona? Si Kenya tuko nini moja, tuko unite, unaona? Kabila mengi mengi zinajaribu kufight. Okay, hivyo tu. Okay. Tunaitwa Buju. Saizi, the biggest problem unaona sahi kwa country yetu ni gani? Manzea kuna wera, kuna kazi yenye mtu yote anazamua ingie mahali ya pigembo. Pigemboka. Amen ndio tena juka. Haya. Shida yenye unaona sahi kwa hii Kenya yetu ni nini? Hii Kenya yetu mimi nikiona kwamba kwanza hatuna kitu inaitwa umoja. Like mean like government yenye tunaenda kutumia kama ni kweli mwezi wa nane itafika. Atuangalie sana mavijana. Sisi mavijana hatusikizani na life ya saini mavijana wanakufa. And these people are dead because of what? Mimi nimekuona na kitu fulani na mimi sina. Wewe umeninyima lakini unataka nangu by force. Wakati na kunyima unaweza hadi ni time nifanye mabaya. So government wanafaa angalie vitu kama hizo. Watoe mavijana kwa ubaya. And that's what I have. Kenya ni Zambia gava. Enye gava yenye tuko nayo sasa ina umoja bado. Design hadi hatuna wera, hakuna venye ma connection hivyo, labda tume ma connection hadi aku. Ndio uingie na hapo ni pesa yako, ambapo hadi hiyo pesa ndio uingie hapo nyuma hatuna. Na kuna venye bado mnaambo ati mtasaidiwa. Hakuna venye unaweza ndio ombe msia kupatia hiyo nini hiyo ndio hivyo hivyo. Bado kama ukijaribu hivyo kuhustle unapata uwezi juu hakuna hiyo ya kuhustle. Ukiiba gavana imerukia hapo napo huko arada juu ya kuwaua. Hiyo ndio kazi wanajua hiyo sana, lakini kazi hapo kwa kazi ni ngori. Mimi niite Pablo kawaida na mzee, mimi kitu tunaweza sema sasa hii gava jo gava inachoma. Si ati nini, gavana inachoma mbaya sana. Kwa zile vitu zenye inafanya jo. Yani, inaona venye inaangamiza msee wake. Wewe ushaona baba akiangamiza mtoi wake. Akimnyima food. Hivyo ndo venye gava inafanya wa Kenya sahi. Kozu ukiangalia station iko Kenya sahi. Mazee, si poa vile. Na kwanza hiyo papo pali tunaelekea. Pia si papoa. Na sisi kama wananchi pia inafaa pia tuchanuke. Tukae kimoja. Sawa. Tusianze kujionyesha venye mimi niko superior kuliko mwingine. Sijui mimi ni kabila gani. Si wote God alituweka hii Kenya kijua wewe Mkikuyu na Mjaluo na Mkalenjin na Masai mtaka Kenya. Mbona hakutupeleka UG? Mbona hakutupeleka Sudan? Unaona? So gava inafaa tu treat kama sisi, because tax yenye tunalipa, hiyo tax inatoka kwa mwananchi wa kawaida. Bila huyo mwananchi kununua hii unga, mafuta ya taa ama kitu yote kaa ni chumvi ama kupanda ile matri kwenda tao, huyo mwananchi gava itapata hiyo tax. So lazima watu consider pia sisi watu ambao tuko huku chini. Sasa hii unapata daily shule ndo hizo zinaenda kufungwa, lakini zikifunguliwa hata hiyo nafukuzwa karibu kila siku. Sawa. Na umzazi mwenye umto hii, maybe hata mnajua mazejo kipato yake iko chini. Unaona? Si wote wamefaulu kuandikwa kwa hizo ofisi za gava. Unacheki? Hapa chini saa hii biashara ziko hapa chini. Unapata bado mnafinywa. Sawa. So umzazi amekosa hata mpaka kitu ya kula, mpaka stress inapeleka buda mazejo kwa OC. Unapata umzae anakufa ama madha anakufa anapigwa na stroke. Si hadi ni kwa sababu ya nini? Ile stress gava jo inafinya, inatufinya hapa chini sana. So wajaribu kuconsider sana. Sisi ni wa Kenya. Na tuwezi kata hiyo ni gava yetu. Hao ndo wanatulead. Na tuliwachagua watu waelekeze njia ile ambayo inataka. Si kutufinya. Sawa? Ukiingia huko ndani mitaani jo watu wanaumia. Watu wanaumia sana. So gava jo wajaribu consider sana, waangalie raia venye
mambo yao itakuwa fine. Kwanzia kwa mtoto. Kwa sasa hivi unapata wengine jua na madachuo. Ni class 8. Huyo mtu yeye ana kitu kingine atafanya. Sawa? Ana ka idol mtaani. Akishaka idol mtaani, wewe una expect nini afanye? Akuwe malaika? Hezi kuwa malaika, si lazima atavuruga mtaa. So hizo ndo vitu pia gava inafaa ichore. Iache kuchoma, ichore, yani ichore tu venyewe vitu zitafanyika poa. Unaona? Ya hata mtu yeye akitoka pale, sasa kama ni masomo hata kuelekea, wengine wamemaliza form 4. Kuingia uni ni kazi. Mzazi shamba maybe ameuza. Sawa? Sasa hii imebaki jo tena huyo boy ndiye aenda hustle, aingie tena uni. Mzee jo ni ngori jo. Gava jo iconsider vitu zingine. So ni mob, vitu ni mob but watu angalie. For example like serikali saa hii, sisi mavijana tunaumia. Hawezi ukatuambia ati sisi tutafanya kazi kama hizi na pikipiki na watu wanafaa angalie. Na watu kuna vitu mingi kijazie. Government sisi saa watu angalie wenye pesa. Isn't it? Most of them we have there, but they don't have a work. So we need the government outside here, sir. Sawa. Some of the youth wanalalamika maze, hakuna kazi, hakuna job. Inafanya, ma youth wanaenda huko hivyo wanaiba. Till next time, bye and stay safe.